ni wakili sehemu ya mawakili wanaomsaidia utafiti Mheshimiwa Tundu Lissu. Leo tulikuwepo mawakili wengi, lakini pia mara baada ya mimi kuzungumza kuna baadhi ya mambo pia atatolea ufafanuzi wakili Dickson Matata. Sasa kwa kifupi, leo tarehe 16 mwezi huu wa pili, kesi inayomkabili mwenyekiti wa chama chetu Tundu Lissu ilikuwa inaendelea kwa jamhuri kuendelea kuleta mashahidi wao, na leo wameleta mashahidi wawili. Sasa kabla tujapeana mrejesho feedback ya nini kimeendelea mahakamani, leo pia kuna jambo limetokea kwenye mfumo wetu ya mahakama. Kuna maombi petition namba 22482 ya mwaka 2025 kati ya petitioner kwamba mpeleka maombi anaitwa Godfrey Mjuni Martin Basisingohe dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali AG na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Leo maombi haya, petition hii imefanywa uamuzi, imetolewa uamuzi Dodoma, masijala kuu ya mahakama kuu kule Dodoma. Umetolewa uamuzi na majaji watatu ambao ni Jaji Fahamu, Jaji Chuma na Jaji Kamana. Sasa tumeamua tuwapeni taarifa ya uamuzi huu kwa sababu kwa namna moja ama nyingine unahusiana sana na kesi hii inayoendelea ya mwenyekiti. Kwenye maombi haya hukumu ya mahakama kuu imekitangaza kifungu cha 194 kifungu cha kutoka kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kwa maana ya Criminal Procedure Act sura ya 20 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2023. Kifungu hichi cha 194 ni kifungu ambacho kilikuwa kinampa mamlaka mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kupeleka maombi mahakamani ya kuficha mashahidi, na maombi hayo yanakuwa ex parte, yanakuwa maombi ya upande mmoja. Sasa mahakama kuu leo Dodoma imesema kifungu hicho ni kinyume cha katiba na ni kinyume na haki za msingi, kwa sababu kinampa DPP mamlaka ya kupeleka maombi binafsi yeye bila kumpa haki hiyo mshtakiwa ya yeye kusikilizwa au kusema chochote kuhusu maombi ya namna hiyo. Sasa mahakama kuu masijala kuu Dodoma imesema kifungu hicho kwa vile kiko ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kitapaswa kurekebishwa ndani ya miezi 12. Kwa leo mahakama kuu Dodoma imekitangaza kifungu hiki cha 194 ambacho kimesababisha uwepo wa hawa wanaitwa mashahidi wa siri kwamba ni kifungu kilichoko nyuma ya katiba. Sasa kurugenzi ya sheria ya chama na mwanasheria mkuu wa chama na chama kwa ujumla tutaendelea kutoa ufafanuzi wa kifungu hichi na maana ya uamuzi huu kisheria, lakini kwa hatua ya sasa tunapaswa kuelewa yale mambo ambayo mwenyekiti wetu wa chama kwa maana ya mshtakiwa kwenye kesi ya uhaini aliyokuwa anayalalamikia siku zote kwamba huu utaratibu wa kuwepo na mashahidi wa siri sio utaratibu wa kisheria na utaratibu unaomnyima haki. Leo mambo hayo yamethibitishwa na mahakama kuu kule Dodoma, kwa mahakama kuu kusema kwamba kifungu hicho ni batili. Kwa niliona nianze kulisema hili kwanza kwa ajili ya uelewa na watu wote wafahamu kwamba baadhi ya mambo ambayo amekuwa akiyasema mwenyekiti wetu mahakamani yanathibitika kwa aina hii ya pamoja na mahakama kuyakubali na kutoa uamuzi kwenye mashauri mbalimbali. Kama tunavyofahamu kesi iko kwenye upande wa mashtaka, lakini mpaka sasa hivi upande wa mashtaka hawajaweza kutoa kielelezo chochote mahakamani na kikapokelewa. Lakini kwa upande wa mshtakiwa mpaka sasa kati ya mashahidi 8 waliokuja mahakamani kutoa ushahidi, mshtakiwa amefanikiwa kuingiza mahakamani na kupokelewa kwa vielelezo 7 ambazo vitakuwa ni sehemu ya utetezi wake Mheshimiwa Tundu Lissu. Vielelezo hivyo ni pamoja na maelezo ya mashahidi wote ambao wamekuwa wakiyatoa polisi, lakini mashahidi hao ukiangalia ushahidi wao walioutoa, maelezo waliokuwa wanatoa polisi ni tofauti na maelezo waliokuwa wanatoa mahakamani. Walikuwa tayari wameshatoa mashahidi 6 kati ya wale mashahidi 30 wa jamhuri, na leo wametoa mashahidi wawili kwa maana ya shahidi wa 7 wa jamhuri na shahidi wa 8, na wote ni mashahidi wa siri. Sasa kwa kifupi, ukiachana na mambo machache ambayo yanatofautiana kwa mashahidi haya, mambo mengi sana wanayosema yanafanana. Mambo yanayotofautiana ni kwamba tu shahidi wa kwanza P2 yeye anatokea Songea, lakini shahidi wa pili P8 yeye anatokea Moshi. Ni vitu tu vinavyotofautiana, lakini kwa maana ya maudhui ya ushahidi wao wote wanafanana, kwa maana ya kwamba wote wamesema ni wafuasi wa Chadema, pamoja na kwamba walivyoulizwa kuhusu ufuasi wao wana kadi za uwanachama, wote wamesema hawana kadi za uwanachama na hawajaweza kuthibitisha kuhusu ufuasi wao. Lakini jambo lingine pia ambalo limetokea leo, tumemwona Mheshimiwa Tundu Lissu kama mshtakiwa ameonyeshwa kushangaa na hawa waliojiita ni wafuasi wa Chadema, na yeye amekiri mahakamani kwamba angalau wafuasi wa Chadema na wafuasi wake na wanachama wa Chadema huwa wana akili, lakini yeye ameshtushwa na aina ya ushahidi ambao watu wao walikuwa wanautoa mahakamani. Ameshangazwa na namna ambavyo hawana uelewa wa mambo mengi, ikiwemo hawajui
wanachama wao, wanasema hawana kadi za wanachama, hawajui utaratibu wa watu kujiunga na chama, hawajui kama kushiriki kuzuia uchaguzi kama ni kosa kisheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameonyeshwa kushangazwa na mashahidi ambao wao wamejiita ni wanachadema, na yeye mahakamani amesema kwamba nyie hamtakuwa wanachadema kwa sababu kuna baadhi ya vitu ni vya msingi